saizi nataenda kwenda lea kwa ibada. Lakini Biblia inasema wakaoni Yesu. Wakamuona. Juu analala naye kwa merikabu moja. When you own things, you can use it. You can misuse it. When you own everything, hatuwagi tuoni mabibi na mabwana, tunamikala them to become the best of friend and closest friend. But when you own your husband, when you own your wife, what did happen? When you own your children, unajua mimi nime nimekusa. Pana hujawaon, walete karibu. They are supporters. Juu Biblia inasema msaidizi. Ukioni ya watoto umezaa, watakutoroka, juu utamisuse them. Baba akalia sana, alipouza shamba. Na akamwambia, take this for you. Alipoenda kijana akawa prodigal, akatumia na raha. Huyo mwingine juu alioni, alioni huko. Akasema zake alikula, lakini baba haoni kama ni ona. Anamuona yeye, huyu mtoto amepotea na ameisha. Ameona kama family supporters. Hata kama ni mjinga, hata kama ni nani, akamwambia wewe kuke ni kwako. Lakini huyu ni ndugu yako. Atakusupport wakati moja. Hata kama alitumia vitu baya. Is our blood, brothers. Is our blood, son. Akamwambia hapana unamchijia na mimi hujainichijia. Hiyo ishara inaonyeshana ya kwamba still God have an interest with you. Lakini when you umemuon, unajua njia za Mungu, ukimtolea fungu la 10 na ufanye hivyo umemaliza. Lakini when you become a partner, things can become upgraded. You partner with Jesus Christ, each and every level that you grow. Yesu aweza kukua kwa kibanda, akupanue, akupeleke kwa estate, akupeleke mpaka ngambo, the hope of the planet, America, outside your country, and outside the continent, before you wait the eternal life. Hallelujah. Amen. That is partnering with Jesus Christ. When you own, huwabiagu kitu. When you own, we umezoea, unajua, si mimi niko na haki. Sasa hii tukipilisika, waeseeda kwenu ushago na usiulizwe na mtu. Na ukae hapo na ukue na right. Hata kama umeolewa, constitution imesema, we have the right. Hata msichana, aridhi kwa wanaume. Si ni kweli? Ama? So, kuna watu hawakuji kuabudu, wanasema they have, you don't have the right. You need to worship and tell God, leave you to me, the area that I need to support. When I come in the church, I support in intercessing. Now, leave you to me, ni area gani unafaa. Do you upgrade because you own? Jina la Bwana lipewe sifa. Yesu, mitume wa 12, watu wakamzoea. Wakasoea, inaitwa the altar of Jesus. Hata walipoambiwa waomba, walienda wakakuta wanafunzi wa Johana wakiomba. Wakawaambia kwamba, hawa watu, wanaomba na jina lako kwa nini? They are selfish. Abaye watu wabaye, wanasikia jina la Yesu linatajwa mahali. Wanawaambia maraho yana letu waliaku. Wameoni jina lako na ni sisi tuko na right. The spirit of the brother to prodigal. Hiyo ndio imefanya wakristo wasiendelee. Hiyo ndio imefanya Kristo asitutembelee. Hiyo ndio imefanya nyumba isipanuke. My brother asabarikiwaje na ndio mdogo. How come mimi niliomba masamiki na sijabarikiwa? The brother to the prodigalism. Ameon, lakini ule, hata kama amepotea, baba anawaambia, ni kweli, kuna siri ingine sijamuonyesha, hiyo ndio shaba nimempe, lakini kuna mali ingine yenu. Unajua hii mnapigania, kuna mali ingine kubwa, watu wa Mungu. Hallelujah. Naongelesha mtu sasa. Nataka tusioni mwili wa Kristo. Nataka hata kama umeokoka, usioni, Jesus can do more. Gracious. Aweza kukupanua kuliko expectations zako. Aweza kukubariki. Aweza kukwambia, support this area. Enda children somu support. Enda huko, watu wa mtau wa support. You will see. God aigirie pale. The anointing of God is not a mono grace. The potential of God is not a mono grace. Yes, multi-purpose and a universal grace. It can do things. Yes, a peana mambo makubwa. Kuliko vile mnafikiria. Raise up now. Stand now. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelesha mtu? Naongelesha mtu? So, hiyo ni ujube. Soma kidogo. Ndio niombee watoto. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango 27, mstari wa 57.
Hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya jina lake Yusufu naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu ndipo Pilato akaamuru apewe. Apewe nini? Mwili wa Yesu. Apewe mwili? Mwili. Owning the body. Jesus alifufuka juu ameoniwa na individual. That the first things that ilifanya Yesu afufuke because ameoniwa na mtu moja. That is number one. Juu aliona huyu mtu atapata glory. Na Yesu alikuwa anataka kupartner with the people. Jesus came to partner with us. Even me, we can do all things through Christ who strengthens us. Are you together? Sasa umekuja kumuona na nataka afanye mambo yote. Wewe tu nataka tu akupatie kazi. Wewe tu nataka akuchugie Bwana. Wewe tu nataka umemuona. So kitu ya kwanza atariact kwako. Na anakuambia I can do all things. We can do all things academically, physically, in the family line, in the financial line. This Jesus alikataa kuoniwa na jamaa wa Arimathayas. Juu kama ageoniwa na mtu wa Arimathayas, other people like us, hatungefanya everything. Mukitaka vile munataka kumuona, wa kanisa kuhubiri, kuonekana na guo, kuonekana na shati, kuonekana na mukisimamia, atakaa hivyo. Jesus fit every style that you want. Jesus is a fitter. Look at this. Jesus is a fitter. Each and every area utamu accommodate. That is where you come. Ukimuonyesha ni kwa doa, atafit in house. Ukimuonyesha ni biashara, atakaa hivyo. Ukimuonyesha ni wa mramua, utakaa kwa mramua. Ukimuonyesha ni wa diet, atakaa kwa diet. Lakini ukimuamini, anaweza mambo yote. Wewe waweza yote, wewe unamuamini. Aweza kukuinua leo jioni, kesho ukuwe umesafiri, kesho ufanikiwe, waweza gojeka saa hizi, jioni ukuwe umepona na umerudi kazi. Waweza ukiwa chini, uinuliwe jioni. Because we believe Jesus yaliyo kataa kuoniwa na Arimathaya. Sema, sababu sana kubwa ya Yesu kufufuka. Siwabie jirani. Juu ya kuonio na individual. Mwambie hivyo. Simwambie. Sababu kubwa ya Yesu kufufuka. Ni kuonio na individual. Jamaa wa Arimathayas. Lakini kusudi ya kuja duniani. Ni apatina na kila mtu. Atakae muamini. Pokeni neema. Ukakae muamini. Jesus will partner with you. Atapatina kiroho. Atapatina na dhambi zako akusamehe. Atapatina na udhaifu yako. Atapatina hali ya situational. Hallelujah. Watu wa diet, kubaliani Yesu apanuke. Yes, munafanya kazi mzuri, lakini this is not the style of our Jesus. Ime panukeni sana. Mueleweni sana. Mueleweni. Ili tusimuon. Wanafunzi walipo muon. The book of Matthew inasema. Walipo kula mikate. Akawatendea miujiza. Sema. Miujiza ilitendeka. Miujiza ilitendeka. Wageni wakakula fresh fresh. Wageni wakakula hot cake. Hot cake. Lakini wenyeji. Wakabaki. Wakikura mabaki. Don't own the anointing. Mutaishi mukikura mabaki. Renew your mind every day. Renew your thoughts every day. Renew your anointing every day. Renew your faith every day. Chana na history. Renew it. Partner every day. Maybe what you partner yesterday, it is not the area that God anataka upartner. Anataka uwe supporter wa kutoa milioni nne. Wacha kushida ukirukaruka hapa. Unalipa badi zote ukakua. You can do that. You can do that. You can do that. Waweza sema wewe ndio utakuwa umejaga kanisa ya Rongai. Kanisa iko utawala. Wewe ndio mtakuwa watu wawili na hamtachoka. Facilitation. Vile tumesupport huko na praise and worship. God niinue. Vile nimesimama na hii huduma 20 years, 5 years. Kanisa ya Rongai ni mimi nitasimama naye. I'm alone.
That is what God. If you are the partner, God can upgrade your partnership. God can upgrade your partnership. God can upgrade your partnership. Yes, that is to grow in faith and to grow in the work of the Lord. Kugrow kwa kasi ya Mungu si kukalia kiti miaka 20. Ukifanya kazi moja. Kugrow katika kazi ya Mungu na kuhudumu ni kupanuka kama Paulo. Leo hako Antioch anatadikwa, kesho hako Filipo. Akitoka Filipo anaenda Makedonia. The same one in a big partnership. That is how to grow. Na kuwabia watu. Mimi nimetoka mahali. Na ninaenda mahali. Siku kalia kiti. Miaka tano. Doing one things. And there is other people. They are doing. They are missionaries. They are using their money. They are using their energy. Kusuguka barabarani. Wakipati na kuhubiri Yesu Kristo. Don't let your blessing to become dormant. Or a mono blessing. Come out from the mono blessing. Come to the mono multi-purpose. Mono blessings only things one in a line. One line. Ati ukifugiwa hiyo kazi, we umekufa. Kibira kukifugwa, hutaishi. There is God who is not only partner us in the mono life. Mono anointing. He can do multi-purpose. Na hapo dipo Bible inasema wakaabiwa kureni mabaki. Hawakuabiwa kureni fresh. How many watu wa Mungu walio hapa? Leo ndio iko. Shika mtu mkono hata kama hamjui. Mshike. Mwambie kutoka leo na kuombea. Yesu aamrishe ukure fresh. Yesu aamrishe ukure fresh. Yeah, kuna watu wanakuja kanisani. Hebu ongelesha hapa waliabiwa kureni mabaki. Nao walipo shiba. Nao walipo shiba hao wengine. Aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia wanafunzi wake. Kusanyeni vipande vilivyobaki. Kisipotee chochote. Kisipotee chochote. So, walipewa punishment like servant of God. Kukulaga mabaki. Dio unaona. Leo niko na uchungu. Ya watu walio wangu. Ya watu ambao ninahubiria. Kweli Mungu analeta fresh. Lakini wengi hawakuli. Wako na punishment ya kukula mabaki. Kazi yako ni kulipa deni. Kazi yako ni kulipa nyumba. But when it comes to you, unakula mabaki. Shayok. Debt. Watoto wetu wanaenda kurudi shule Wednesday. Kuna mtu amekaa hapa hajui ataenda na nini, atarudi tu kule akope mtoto arudi. Lakini you are the great intercessor. Wewe ndio servant yule mkubwa. Na hai huja yujua. Kuna evil ground uko naye. That evil ground. Ambaye niliwaita mkuja na watoto wenu. Tuombe mwezi wa nane. Evil ground ifujike. Ya kusabu vitu fresh, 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 fresh. Fresh, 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 fresh. But when it comes to your line, unakula mabaki. Watu wote wanajua diet of the word niliyobeo hapo. Oh, pastor wenu ni mzuri. Eh, hey, mama yenu ni mzuri. Alinisaidia. Eh, hey, baba yenu. Hata diyo tunatumiaga. Oh, alisoma alikuwa number one. Eh, hey, watu wenu ni wazuri. But when it come to your life. When it come to your children. We unabio. Eat leftovers. The what you can serve you is only leftovers. Sema Yesu niondole tu kukula mabaki tu. Najua hata mabaki ni chakula. Na ni mzuri kuliko kukosa. Lakini ni pay fresh. Ground yote iko. The evil ground. That foring me. To eat all the leftovers. Deliver me from the leftovers. Deliver me from all leftovers. How many people are you up? They are thinking tank. Wewe ndio unapangia watu deal zote. Wewe ndio wakili na watu wote wanakutumia. Wewe ndio idea zote zinatoka kwako. But when it come to you, Bible inasema, Petro ndiye aliona uli alikuwa na mkate fresh na samaki fresh. Na akasema kuna mtu wako hapa na mkate. Kuna mtu wako hapa. No dare ile mkate mogima. Oh yeah. Petro ndiye aliona. Hata Petro ndiye alileta. Mujize utendeke. Wewe ndio Petro wa leo.
Wewe ndio unaona vile watu wanafaa kuobewa. Wewe ndio unaona vile watu wanafanya kufanya kazi. Wewe ndio unasimamia kampuni yenu. Wewe ndio unafika. Lakini kunapofika kwako, wewe unaambiwa okota mabaki. Okota mabaki. Okota mabaki. Okota mabaki. Wewe ndio ulibeba familia yenu na mgogo. Ukaibeba, ukaibeba, ukawafikisha mahali pale inafaa. Destiny zao ni wewe uliwasaidia. Kile wako nao ni wewe. But kunapofika kwako, wewe kuna mabaki. Si mtu alio hapa leo, Yesu amuondolee the evil ground ya kukula mabaki. Soma hapo inasema, walipokula wote, semeni, walipokula wote. Yes, you say amen. Fanya hivi, walipokula wote. Wakati wao ukafika. Wakaambiwa wakule mabaki. Sema, wageni walipokula wote. Wageni walipokula wote. Wakati wao ulipofika. Walikula mabaki. Si Mungu aondoe huyo mtu wako hapa. Si uondolewe hiyo huki. Si watoto wako waondolewe hiyo. Kusoma, kusoma, lakini performance, wao ndio wako nyuma. Inua mkono wa Bwana. Niondolee tu punishment ya kukula mabaki. Nenda mbele za Bwana dakika moja tu. Ila gai tu akuhelelie. Kirumiki ya kuliaga mama. Abia Bwana tu, abia Bwana. Abia tu Bwana mahali ulipo. Nabia Bwana akuondolee tu katika jina la Yesu Kristo. Akuondolee tu hiyo shida. Akuondolee tu Mungu wa Israeli. Tulikuoni wote, tulitaka baba ukue partner na sisi. Na ndio alimadhayo, alikaliba kanta raba sheke. Saidia mtu walio hapa siku ya leo. Baba wa biguni, neno lako linasema wanafusu wote walipokula. Yes, tunakulaga mabaki tunasema ni mzuri, lakini hata sisi tuwaesasikia vizuri. Tukikula fresh idea, fresh maida, fresh joba, katika jina la Yesu Kristo. Angalia mtu walio hapa Bwana wa biguni, ukamngoe na ukamtoe katika hali yote ya kukulaga mabaki. Mabaki ya upako, mabaki ya nyumba, mabaki ya mapenzi, mabaki ya doa, mabaki ya biashara, mabaki ya idea. Leo Bwana wa biguni, Petro ndiye alileta samaki, Petro ndiye alileta mkate, na ukatenda muujiza, wote wakakula. Lakini ilipofika wakati wa Petro, walikula mabaki. Oi Bwana wa biguni, angalia mwanabiashara alio hapa, analipa duka, analipa kila kitu. Inapofika watoto wake, anakula mabaki. Oi, angalia mtu alio hapa, master planner, anaplani dili zote, anaplani kila kitu, lakini inapofika pesa zake ni mabaki ya shida. Angalia mama alio hapa, ameng'ang'ana na doa yake, pesa zake zote, mapenzi yake yote, inaporwa mtaani, furaha yake inaporwa mtaani, anakula mabaki ya mapenzi. Oi Bwana wa biguni, angalia utuondore the evil cloud for the leftovers in the evil prana of the evil cloud, evil prana, evil cloud ya watoto wetu wanasoma na wengine lakini hawapafomi. Leo tuwaomba Bwana, fungulia kila mtu njia. Lama kasha kariba. Inua Bwana wa biguni. Inua Bwana. Saidia mtu alio hapa katika jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit. Address your name number one. Leo nataka kabla uandike jina lako number one. Sema jina langu litakuwa namba moja. Yes, utamuke. Tabiri, tabiri sasa. Sema mimi litakuwa namba moja. Nitakuwa nikikula. Sitakuwa nikikula mabaki. Kwa jina la Yesu. Mungu wangu, niondolee evil ground. Any evil ground ya kukula mabaki, niondolee leo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, hata watoto wangu watakuwa namba moja. Watafanikiwa, watafaulu, sitachekelewa tena. Ya kwamba nilitengenezea wengi maisha, lakini mimi na struggle. Niondolee hii, niondolee hii mateso, niondolee hii Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, bariki kila moja.
In Jesus' name.